Yesu kwetu ni rafiki ni wimbo ambao watu wengi wameweza kuimba na makoya mingi zimeweza kuimba pia. Wimbo huu umetumika katika hafla tofauti tofauti. Ikiwamo katika hafla za kikanisa, za vyumba vya kuwaona wagonjwa na hata nyumbani na hata kazini watu wanapokuwa katika kazi zao. Na leo hii nakuletea historia ya wimbo huu wa kuimbwa na kusema kwamba Yesu kwetu ni rafiki. Katika mwaka wa 1819 katika taifa la Ireland, mwimbaji na mtunzi wa wimbo huu Joseph Scriven aliweza kuzaliwa. Katika masomo yake na hata alipomaliza masomo ya chuo kikuu, alikuwa na furaha nyingi sana kurudi katika taifa lao la nyumbani. Jamno kilichomfurahisha ni kwamba angeenda kupatana na mpenzi wake ambao angeweza kufunga pingu za maisha kupitia kufanya kwa ndoa. Kwa mazungumzo ya moja kwa moja wakaweza kukubaliana na hata kupeana tarehe ya kufanya harusi. Jioni moja, siku chache kabla ya kufanya harusi, aliweza kumwalika mpenzi wake wakafanya mahojiano na mazungumzo kando na mto ambao ulikuwa unapendeza sana. Mpenzi wake akatumia farasi, akamchukua farasi ambaye aliweza kumbeba hadi maeneo yale ambayo walikuwa wameagana wangeweza kupatana. Kwa hivyo alipofika pale, farasi ambaye alikuwa anamtumia akawa na mbio ya kasi ya juu bila kujua kwamba mbeleni kulikuwa na mto. Na kwa hivyo farasi huyo akaweza kuingia mtoni pale na akaweza kuangamia pamoja na mpenzi wa Scriven. Kufika pia pale Scriven akatazama na akaona kwamba farasi na mpenzi wake wameweza kuangamia kwenye mto ule, na kwa machungu mno aliweza kulia na akawa amevunjwa moyo sana. Akarudi kwa rafiki yake ambaye alimpenda sana, rafiki huyu ambaye amekuwa akitembea naye kwa siku zote. Kwa hivyo akatafuta mahali akaweza kuomba kwa Mungu wake ambaye alikuwa ni rafiki yake, na akaweza kumuomba akaweza kumuongoza katika machungu yale ya kumpoteza mpenzi wake. Miaka iliposonga na ilipofika mwaka wa 1840, akahama kutoka Ireland, akaenda taifa lingine la Canada, ambapo alikwenda kujaribu maisha pale kwa kufanya kazi za kujitafutia riziki. Pale akaweza kupatana na rafiki yake mmoja ambaye aliweza kumkaribisha nyumbani mwake aweze kumfunzia watoto wake. Kwa hivyo kwa njia ile pia akaweza kuanza urafiki na wakawa na mapenzi na msichana wa rafiki yake. Na kwa hivyo pia wakaweza kupanga njia wangeweza kuja kufanya harusi kupitia kwa kufanya harusi kanisani. Kwa hivyo wiki chache kabla ya kufanya tena harusi, mpenzi wake Scriven ambaye kwa anaitwa Elizabeth, naye akaanza kuugua ugonjwa pneumonia ambao ulisababisha kifo chake. Akawa na machungu mengi tena Scriven, ambayo yalimsononesha sana moyoni mwake, mbona masaibu hayo yalikuwa yanamfuata. Tena akaweza kurudi kwa rafiki yake Yesu, akaweza kumuomba, kamuomba kwamba akaweze kumuongoza. Kwa hivyo akaapa kwamba hangemtafuta tena mpenzi mwingine. Kwa hivyo akaweka maisha yake kwa kuwatumikia wale watu ambao ni maskini na wale ambao hawajiwezi katika kijiji pale alipokuwa naishi Canada. Kwa hivyo kwa miaka mingi akawa anafanya kazi hiyo kusaidia watu walemavu, wale ambao wako wanajiweza vile vile. Akapata habari kutoka nyumbani kwao kwamba mama yake mzazi alikuwa anaugua. Kwa hivyo akachukua muda akaandika shairi lilikuwa likisema Yesu kwetu ni rafiki. Shairi hili alimwandikia mama yake ili liweze kumpa moyo wakati ule ambao alikuwa anaugua. Akamwambia kwamba kila kitu aweze kumchukulia rafiki yake Mungu kupitia kwa maombi, na Mungu angeweza kumponya.
Na katika kuandika lile shairi, mtunzi mwingine Charles akaja na kupeana tune ya wimbo ule ambao unasema Yesu kwetu ni rafiki. Na vile vile sisi pia, Yesu amekuwa ni rafiki yetu kwa kila na njia tofauti sana. Amekulinda, amekusaidia, na umbali huu ambao ameweza kukufikisha inaashiria kwamba Yesu kwetu ni rafiki. Nitazidi na kukuletea historia za nyimbo zingine muda utakavyokuwa ukisonga. Barikiwe, na huo ndio ujumbe mfupi kuhusu wimbo unaosema Yesu kwetu ni rafiki. Barikiwe.